Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuna kila sababu tena ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni mshukuru Pastor Singo kwa somo la unabii, lakini bila kumsahau mchungaji Brian. Nina kila sababu za kushukuru Mungu baadhi ya watu ambao wametutumia taarifa wanaotufuatilia. Nitasoma baadhi ya watu wachache. Ingaweje walio tutumia jumbe ni wengi, wengi mno, lakini tutasoma wachache na kila siku tutajaribu recognize kila mmoja ambaye anatufuatilia. TUCASA Social Hall Udom, wako watu 95 wanasema wanabarikiwa na mahubiri haya. Mnasemaje? Lakini pia Hall Kenneth Mba naye anasema anabarikiwa kutoka Mwanga, Ugweno, Kilimanjaro. Kwa hiyo wakati tunaona tuko sisi wachache hapa, lakini kuna watu wengi ambao wanatumia muda wao, wameketi na wakifuatilia. Lakini pia nina jumbe kutoka campus ya Hope. Wanasema kupitia ukurasa wa Facebook wanazidi kufuatilia, na Baraka wa Timbari kutoka Kisambani Mwembe Kidu anasema anatupata vizuri. Sabato Marwa naye anasema anatupata. Pia yuko baba paroko, hajasema anakotoka, lakini naye anasema anabarikiwa sana na mahubiri yetu. Nashukuru Mungu pia kwa ajili ya Pastor Masunga Methera, mchungaji wa chuo kikuu, na ana vituo. Amenipa taarifa pale kuna vituo viwili wakirusha haya mahubiri live pale chuoni. Naye anatufuatilia na anasema anabarikiwa sana. Kwa ajili ya muda, wako wengi waliotutumia, lakini kwa kadri Mungu atakavyokuwa anatubariki tutakuwa tukisoma wachache wachache. Nimejisikia vizuri kukuta wako watu paka nje ya nchi yetu. Mungu akitubariki kesho tutajifunza. Wangapi tulikuwa wote jana? Kwa wote jana? Okay. Ambao tulikuwa pamoja? Asante. Bado kijaribika kitu, lakini niombe wale wanaotuangalia kupitia Facebook, YouTube. Masomo haya yanategemea jana tulijifunza nini. Kwa hiyo nitakuomba ukiwa umepata bahati kutuangalia leo, hebu tufuatilie siku zingine. Ukiwa unaruka siku moja inaweza ikakusumbua mbeleni. Jana tulijifunza maana ya maisha. Lakini kama ulinifuatilia vizuri, tuliishia mahali inaposema ili tuweze kujua makusudi yetu ya maisha, ni lazima tukubali kumrudia Mungu. Maana huyu Mungu ndiye aliyetuumba na ndiye pekee anayejua sisi tuko hapa duniani kwa sababu gani na tunapaswa tufanye nini. Lakini leo nimetamani tuliulize hili swali. Kwa nini tuna shida na maumivu na tabu wakati tuliumbwa kwa makusudi ya nani? Ya Mungu. Kuna binti moja anaishi Uingereza, mama yake alikuwa akiishi Amerika. Na huyu binti alikuwa akipendana sana na mama yake. Na wasema walikuwa wacha Mungu, ni watu ambao maisha yao wanamfanya Mungu kuwa wa kwanza. Na huyu binti ilipokuwa imekaribia mida ya likizo, nchi za wenzetu baadhi huwa hawana muda, muda mwingi sana wanakuwa busy. Ilipokuwa imekaribia likizo, na anasema alichagua likizo yake kipindi ambacho mama yake mzazi atakuwa yupo, siku yake ya kuzaliwa inakaribia. Kwa hiyo akachukua likizo ndani ya siku hizo, akarudi mpaka nyumbani, na wanasema usiku ambao kesho yake ndio siku ya kuzaliwa ya mama yake, walikaa waliongea mpaka saa 4 usiku na wakaagana. Anasema alikuwa anashindwa kulala mahala ambapo mama yake anaishi, alikuwa yuko kwenye hoteli ambayo anaishi. Na wakati anaondoka, wakiwa wamesha arrange kesho itakuwaje ile sherehe, wameshaipanga kwamba kutakuwa kuna hiki, kutakuwa na hiki, akamkumbatia mama yake. Na wakati binti anataka aondoke, mama yake alimuomba kwanza wafanye maombi, wakapiga magoti, mama akaomba, binti akaondoka. Saa 3 asubuhi yule binti alikuwa amechoka, aliamshwa na simu. Na alipopokea ile simu, simu ilikuwa inamwambia mama yake mzazi ameuawa usiku wa kuamkia siku yake ya kuzaliwa. Huyu binti hakumuelewa Mungu, na ilimlazimu kukimbia kufika ile eneo. Na kufika pale, anasema alimkuta mzee ambaye ni rafiki wa karibu wa yule mama yake mwenye miaka 72. Na yule mzee akawa anamhadisia kilichotukia. Jilani na anapoishi huyo mama, kuna kijana ambaye alikuwa anatumia madawa ya kulevya.
Yule kijana alikuwa akihitaji fedha. Kwa hiyo usiku alivunja kioo, akaingia ndani. Lengo lake lilikuwa ni fedha. Lakini huyu mama alipomuona na akajua amegundulika ni yeye, alimchinja. Huyu dada asubuhi ile akiwa anamuona mama yake amechinjwa na anabebwa na polisi, akawa na hili swali kwamba hivi Mungu, kwa nini wewe ni katili kiasi hichi? Kwa nini kumruhusu mama yangu afe tena kifo cha maumivu? Kifo cha kuchinjwa. Alafu binti anasema, huyu mama kwanza ni muaminifu. Amekuchagua wewe, ni mcha Mungu, muda wake mwingi anatumia pamoja na wewe. Kwa nini unamruhusu apitie mambo ya namna hiyo? Hili swali ndilo limenihamasisha tujifunze, kwa nini tunapitia hayo mambo? Kama ulikuwa jana pamoja na mimi, ikiwa Mungu ametuumba kwa makusudi yake na tukimchagua yeye tutatimiza makusudi yake, lakini kwa nini leo watu wanakufa kwa maumivu? Kwa nini leo tunateseka? Kwa nasoma chuo fulani hapo nchi jirani, wako watu kuna wakati wanakosa ada na ni wacha Mungu waaminifu. Wanafunga na kumuomba Mungu na wamfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yao. Lakini kwa nini hizi shida? Ikiwa somo letu la jana lilisema ni kumgeukia yeye atupe makusudi ya kuishi duniani, lakini humu duniani tunapoishi leo ni wachache sana ama hamna kabisa mtu ambaye anafurahia na anaraha kuwako duniani. Na kinachosikitisha, haibagui. Wako huyu binti ameelezea kisa chake, mama yake amekufa kiunyama hivi. Mimi nakumbuka nilikuwa nalelewa na mama peke yake. Nilikuwa na mdogo wangu akiwa na miaka miwili. Tulikuwa tumeenda likizo kijijini kwetu Dodoma. Tulikuwa tumeenda kumuuguza mama. Na Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba mimi na mdogo wangu na dada yangu anayenizidi na kaka yangu wote tunamtegemea mama. Lakini habari mbaya, alfajiri saa 10 nakuja kuitwa na bibi, ananichukua tunaingia chumbani, ananionyesha mama akiwa kitandani anakaribia kukata kauri. Aliongea na mimi maneno machache ambayo sipendi kushare, lakini baada ya maneno akafa. Hivi neno kufa zuri eh? Akafariki. Nafikiri hilo zuri kidogo. Akafariki. Nikiwa pale kitandani nililia, nikiwa nimemshika mkono marehemu mama yangu. Sikuwa na internet, sikuwa na mawazo ya Mungu, wala nilikuwa sifikiria bali za Mungu. Lakini kwa mara ya kwanza ilikuja conscious ya kwamba kama kuna Mungu katili asiye na huruma kiasi hiki, kwanza anamchukua mama mwenye watoto wanne ambao hawamjui mzazi mwingine zaidi yake peke yake. Lakini hebu angalia huyu mdogo wangu, mdogo miaka miwili, bado anahitaji malezi ya karibu ya mama. Alafu huyo Mungu huyo amemruhusu huyu mama afe. Na huyu Mungu nayemsema ana sifa zake katika Biblia za kushangaza. Ukisoma kitabu cha Isaya 46:10 anasema, huyu Mungu nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Huyu Mungu nayemsema kwako ni yule ambaye mimi na wewe sasa, leo, kesho na kesho kutwa, huyu Mungu anajua kila kitu. Na anafahamu kabisa kwamba yawezekana usiku wa leo tukitawanyika, miongoni mwetu mmoja atakabwa na vibaka. Na miongoni mwa pesa atakazoibiwa ni ada, na anakaribia kufanya mitihani. Na utakabwa na utaibiwa. Na huyu Mungu alimshitui, sio jambo jipya kwake, anafahamu kabisa. Huyu Mungu anayesema kwamba tukimchagua yeye ndiye kusudi la maisha yetu na tukimfanya yeye kuwa wa kwanza tuna maisha mazuri. Huyu Mungu katika kitabu cha Mwanzo 18:14 anasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Huyu Mungu nayekwambia anasema eti duniani hakuna neno linaloweza kumshinda. Nilitembelea magereza fulani kwa huduma, tukahubiri, kijana mmoja Mtanzania akaguswa, akajitoa kwa Mungu. Wiki iliyofuata Jumamosi nyingine tulipokwenda, tukaambiwa amekimbizwa hospitalini. Tulipokwenda hospitalini alikuwa ni mfungwa. Tunaingia kwenye kile chumba, akatuambia tuimbe wimbo nimesahau namba, hata tuonane tena ya pili. Hata hajabatizwa yule kijana, ndio ameanza tu kusikiliza habari za Mungu. Alinishika mkono wakati tunaomba, akaniambia tu, pasta, natamani Yesu ajapo mara ya pili nikuone. Nafsi yangu iliniuma, bado kijana mdogo.
bado ana mipango mingi akiwa gerezani. Lakini ilinisikitisha kisa cha kijana mmoja kule Amerika aliyekuwa na uwezo mkubwa sana darasani. Na wanasema sio wazazi, hadi taifa la Amerika lilikuwa limeweka macho kwake, likimuandaa, likijua huyu ni mtu wa thamani siku zijazo mbeleni. Lakini akagundulika ana kansa ya ubongo. Wakaenda kumtibia, wanasema alikuwa na maumivu makali sana kila anapofumbua macho, na yako kichwani na mahala ambapo ndio kila kitu anategemea aweke hapo. Na baba yake alikuwa mwandishi wa habari mwenye maisha ya hali ya chini, akimtegemea sana huyo kijana. Na wanasema dakika za mwishoni ilimlazimu aende kufanya mtihani akiwa anaumwa, na cha kushangaza alikuwa wa kwanza, sio tu kwa darasa, kwa vyuo vyote Amerika. Lakini akiwa amechaguliwa kwenda chuo kingine na matokeo yalitoka mazuri, akufa akiwa kitandani. Kuna wakati kikaa na muangalia Mungu kwa upande, unashindwaga kuelewa kwamba hivi yukoje? Huyu Mungu yukoje? Kwa nini anaruhusu? Hata nyinyi mnaonisikiliza, kila mmoja una changamoto zako binafsi ambazo kuna wakati unajiuliza, hivi kuna thamani kweli ya kusema kusudi la maisha yangu ni kumchagua huyu Mungu ambaye ananiruhusu nipitie wakati ninaopitia sasa? Hello. Hivi ninavyosema wako watu nawagusa mioyo yao, kwa sababu amekaa hapo alipokaa hajui kesho yake. Wako watu wamekaa na wanafurahia, haelewi hata shule yake itaishaje. Na huyu amemchagua Mungu, na sasa anamsikiliza huyu Mungu anayesema hivi, hakuna eti jambo lolote linalomshinda. Ingalikuwa ni yule binti nimemsomea ili fungu, na hisi akaniambia kama hakuna jambo lolote linalomshinda, kwa nini aliacha mama yangu auawe kwa kushinjwa? Kama angalikuwa baba wa huyu mtoto wa Amerika ambaye alikuwa amefanya vizuri darasani, mwenye uwezo mkubwa, angesema huyu Mungu kwa nini aliruhusu mwanangu afe katika umri mdogo na ugonjwa unaotesa na kuumiza? Lakini ukipata muda wa kutembelea hata mahospitalini leo utashangaa. Juzi tulikuwa tumelazwa na baba yangu mzazi almost siku 10. Babangu alipolala vitanda viwili, walikuwa wamelala wagonjwa wengine, walikuwa akifa wanatolewa. Wakati wale amekufa anatolewa, mimi kimoyoni nasema kesho baba, maana hali yake ilikuwa mbaya sana, sikuwa na uhakika kama atatoka. Mmoja alifariki akiwa ameacha katoto kakike kadogo na mke wake, na ni kijana bado, sio mtu mzima. Nikawa na juhudi maswali ambayo sijui kama unajiuliza, huyu Mungu anayesema hakuna linalomshinda, kwa nini leo duniani kuna hizi changamoto? Kama kila kitu akiweza, kuna haja gani leo ziwepo ajali? Kwa nini huyu Mungu asitamke magari yote yanayosafiri yaende salama na yarudi salama? Kwa nini Mungu aseme usiku wa leo kila mtu mwenye kusudi lake afanikiwe? Na ukumbuke akisema hivyo, kuna mmoja na kusudi la kuvamia leo nyumba. Hello. Kuna mmoja na kusudi leo la kwenda kuvamia nyumba, kiwanda. Kama akisema kila aliye na kusudi lake leo afanikiwe, yako makusudi ambayo yatatuumiza. Lakini ninachotaka tujiulize, kwa nini haya matatizo leo? Huyu Mungu katika Yeremia 32:17 anasema hivi, "Ah Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi. Kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa, hapana neno lililogumu usiloliweza." Huyu Mungu anayemsema kwako, Biblia inasema hakuna jambo asiloliweza. Lakini kwa nini leo kuna mambo ambayo ukiangalia katika mtazamo wa kibinadamu unaweza hata ukashawishika kusema Mungu hayupo? Unaweza kushawishika ukasema Mungu hayupo. Na wako watu wanasema kwa nini mimi? Zaburi 8:6, Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hii ni neno lililogumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizi, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu, asema Bwana wa majeshi? Anayejisifia kwamba viko vitu vigumu kwa wengine, lakini sio kigumu kwake. Mathayo 3:9, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu anaweza katika mawe haya kuwainulia Ibrahimu. Huyu Mungu ana uwezo wa kwenye mawe akainua Ibrahimu. Ni Mungu ambaye hana limitation, ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Kuna wakati mimi najiulizaga kama ataniachia nyadhifa yake nimshikie, mamangu lazima nimfufue cha kwanza. Naambia mama njoo. Anatoka zake, atanisumbua, najua mama atanisumbua, amekufa mwaka 96, hata flying over ijui. Kwa hiyo akiamka ndaza kumwelekeza, hii ndio ubungu ya miaka yako ile, nitamwelekeza, akinipa huo uwezo. Huyu Mungu ninayemsema ana uwezo wa kuprovide kila solution ya mtu aliye hapa,
akitamka na hata tu akiwish. Maana ana huo uwezo. Kama atanibarikia kunipa huu hii nafasi, akianani kuna watu wengi leo wanaweza wasiamke kesho asubuhi. Hello. So unajua binadamu wengine huwa wana maadui na umeshapewa uwezo. Haumuui haraka. Yaani akiamka asubuhi kwa kukutana naye unamwangalia, unamwambia haya macho mawili anguka chini, anaanguka aoni na hana macho. Alafu unamwambia kesho nitakuja tena. Nikutese kwanza. Huyu Mungu ana huo uwezo. Ana uwezo hivi alivyotuumba akaamua maisha yetu yasiwe na furaha siku zote, yawe na maumivu makali. Sio tu kwa mtu binafsi binafsi, hata kwa watu wote. Huyu Mungu naye msema kwako, ana huo uwezo na hauna kikomo. Lakini katika Mathayo 19:26 nilipenda sana hili neno lilisemwa na Yesu. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote anafanya nini? Nisikilize vizuri, huyu Mungu namsema kwako, hakuna hata jambo moja asiloliweza. Hata hili hana asiloliweza. Kila jambo ambalo wewe unalifikiria duniani, huyu Mungu ana uwezo wa kulifanya. Lakini kwa nini tabu? Kwa nini leo shida? Kwa nini leo kuna ndoa zinafarakana? Kwa nini leo kuna watoto hawana wazazi? Kwa nini leo kuna watu wametelekezwa na maisha yao hawayajui? Kwa nini leo kuna wagonjwa wanaoteseka? Kwa nini leo duniani hakuna furaha na tumaini na wakati Mungu yupo? Na jana tulisema hivi, kusudi thabiti la mwanadamu kuishi ni kumgeukia Mungu aliyemuumba. Lakini huyu Mungu tunayehitaji kumgeukia, bado katika ulimwengu tunaoishi kuna mengi yanayotuumiza. Hivi kuna thamani gani na umuhimu ya kugeuka kwa Mungu wa namna hii? Na je, kwa nini haya yanatupata? Je, Mungu alikusudia kutuumba ili tuishi hivyo? Mungu alidhamiria ndio yawe maisha yetu? Ama kuna jambo gani aidha si mpango wake limetokea tu? Kwa sababu kwenye Biblia pia ukisoma unaweza ukapata tu maswali mengi. Petro anakamatwa, anaingizwa gerezani, anaomba zake, analala, malaika anatumwa, anamtoa. Na Petro anakula good time. Yohana yuko gerezani, anaomba, analala, anatumwa askari, kwenda kukata nini? Huyu Mungu naye msema kwako. Kuna mambo mawili tutayaangalia, lakini leo tuliendea upande mmoja. Leo tuzungumze moja tu. Kwanza, kabla ya kuangalia hizi side effect tunazoziona leo duniani, maumivu tulionayo, changamoto tulizonazo ambazo zinawasababisha watu wengine hawamhitaji huyo Mungu. Kuna mahala niliitwa bila mwenyewe kujua. Kumbe wale watu wamemwambia yule mwinjilisti, ukimleta pasta akaomba, huyu mgonjwa akaamka, wote tunabatizwa. Hello. Na mgonjwa wao alikuwa anaumwa sana. Na mimi nimefika pale hata sielewi. Ikiwa nje pale natoa mazungumzo, nikasema jamani tunaenda kuomba, lakini kuna mangapi? Huyu mgonjwa Mungu ana uwezo wa kumponya, na huyu mgonjwa Mungu ana uwezo wa kumruhusu afe. Mzee mmoja akadakia, sisi hatutaki afe. Tunataka afanye nini? Na mchungaji, akipona wote sisi tunaenda kubatizwa. Wao hawana ajenda na Mungu, ila wana ajenda na ndugu yao. Nisikilize vizuri, hawa mpango na ila wanataka kuona yupo. Na je, kweli Mungu akitenda hicho kitendo wanaweza kumthamini na kumuona ni wa thamani kwake? Lakini ni kuombe mimi pamoja na wewe leo, hebu tusiende kwenye upande tu wa changamoto, tuanze na same A. Je, huyu Mungu ambaye tunamsema na mambo yote tuliyoyasema, yeye ni nani? Yukoje? Anaishi wapi? Ni mrefu, mfupi, mweupe, mweusi? Ni Mchina ama Mjerumani au ni Mwafrika? Na yukoje? Anakaa wapi? Na kwa nini hatumuoni? Huyu Mungu yeye ni nani? Biblia katika Mwanzo 1 fungu la kwanza linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Nisikilize vizuri, kabla ya kitu chochote kuwepo, hata mwanzo haujakuwepo, Mungu alikuwepo. Unajua kuna watu leo wanakosea, huwa wanauliza, kwani huyo Mungu ana miaka mingapi? Sikiliza, yeye huyo Mungu ndiye ameumba miaka. Sasa aliyeumba miaka na miaka mingapi? Hello. Kama uko pamoja na mimi nipongee mkono. Nenda kasome Biblia yako. Siku ya nne Mungu aliumba jua, mwezi na nyota, na Biblia inasema majira na saa zilianza hapo. Kabla hazijaanza kufahamika kwetu, kuna siku tatu Mungu alikuwa anaziumba huko anapanga majira kabla hayajawa official kwetu. Kwa siku ya nne anapoumba jua na mwezi, ndipo na sisi leo tuna masaa 24 tunajua siku ya kwanza. Alafu wewe unauliza Mungu yeye ana miaka mingapi?
ameumba hiyo miaka. Yani miaka imkuta yeye njiani. Kwa hiyo yeye hana miaka, wala miaka yeye ndo ameitengeneza, ametupa. Sisi ndo tunaijua miaka iliyotengenezwa na nani? Huyo Mungu ni upi? Nisikilize vizuri. Kama huyu Mungu alikuwepo kabla ya kuwepo kitu chochote, mimi na wewe tunawezaje kumjua? Halo. Tuko pamoja. Ngoja nikupe huu mfano. Mimi ni baba na watoto wawili. Na binti wa kwanza, na Mungu amenibariki na binti hawa. Na mbwa pia anafuga. Na mbwa anafuga pale nyumbani. Na vijana, mambo ya kuja kusoma lesoni kwa mchungaji, nipo mwenyewe nitaisimamia. Achana na hilo. Mwanangu mkubwa anasoma. Kuna wakati huwa anaambiwa aandike your father's name. Sasa mara nyingi sana watoto unakuta tu anajua baba. Kwa alikuwa akirudi nyumbani na homework ananifuata, anaambia baba, tumeambiwa tuandike father's name. Ndio ninamwambia mimi naitwa Peter John Chibago. Ndio mtoto anafanya nini? Sikilize vizuri, kabla mwanangu Christina hajakuwepo, mimi nilikuwepo. Christina hawezi kusimama kunieleza mimi ni nani mpaka mimi nimemhadisia. Sisi kama unanielewa. Yaani Christina hata shuleni aambiwe, "Hebu Christina, simama mueleze baba yako ni nani." Kama sijaspend muda naye, nikamwambia Christina njoo, mimi baba yako nilizaliwa mwaka huu, nilikuwa hivi, maisha yangu yalikuwa hivi. Ndipo huyu mtoto anaweza kusimama na confidence mbele za watu. Akamwambia baba yangu anaitwa fulani, amezaliwa mwaka fulani. Hawezi kunieleza mwenyewe mpaka mimi nijieleze kwake. Ndipo yeye ana uwezo wa kueleza kwa wengine. Kwa kama Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, maana yake ni hakuna mwenye uwezo wa kumjua Mungu mpaka Mungu mwenyewe amjieleza kwake. Halo. Na ngoja nikuambie kitu kingine ili usiende na speed kwenye kumjua Mungu. Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema mambo ya siri ni ya nani? Ni ya Mungu. Yaliyofunuliwa kwetu ni ya kwetu. Inamaanisha nini? Kuna mambo sio yote Mungu atakao yaeleza kwetu. Yako mengine ayaeleze. Hata mimi unavyoniona hapa, unafikiri naweza kumwambia Christina niliacha lini kukojoa kitandani? Mimi na akili zangu zote naweza kumwambia? Eti mwanangu usinione hivi nilichelewa kweli, mimi niliacha kukojoa nikiwa na miaka 12. Naanzaje kwa mfano? Siwezi kusubutu kufanya huo ujinga. Ni siri zangu tu nitakuwa namwambia. Tena kama yeye bado nikikojoza nitamwambia, "Wenzio tulijitahidi. Hatukukaa muda mrefu kama wewe." Kuna vitu ni siri. Huo nachukulia mfano wa binadamu. Mimi siwezi kumwambia kila kitu. Naweza akifikia umri nikamwambia, "Mwanangu hakikisha unapata mwenzi mzuri." Lakini naweza nikashare naye baadhi ya vitu. Hivi kama mama yake kwa mara ya kwanza wakati naambia mama yake, "Shoma nakupenda," akaambia, "Yeye pokoma kama ulivyokoma kwenye zilo la mama." Hivi nitamueleza na hilo mtoto? Hilo ni la kwangu, kwamba siku ya kwanza wakati namwambia mama yake nampenda, aliniambia koma. Umekutana na hilo neno? Lazima ukajiangalie kwenye kioo. Yaani ukipigwa koma kama ulivyokoma kwenye zilo la mamao, afu anamalizia wewe. Yaani lazima urudi kama uko zako hostel, uende kwenye kioo, unajiangalia afu unajadili, "Hivi ni mimi huyu?" Halafu unaanza tu kujichukia, na unaweza hata usiwaambie wengine unawapenda. Yaani ukikutana naye ukitaka atumwambie nakupenda, unakumbuka koma. Mwambie tu haleluya. Unaendelea na mambo yako mengine. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo hata Mungu yuko hivyo. Sasa leo shida tulionayo leo, binadamu wao wenyewe wanataka wamueleze Mungu ni nani. Ndio shida. Na inawatesa watu wengi sana. Ndio maana hata kuna wengine wana give up, wanaamua kuacha kwa sababu nataka amueleze mwenyewe. Mwaka mmoja mimi nilimtembelea dokta mmoja nitibie, tulikuwa naye imani moja wapo ambao ndugu yetu anafundisha hapa. Yule akawa ananiambia, "Wewe umekosea kweli. Yaani leo hii na akili zako timamu unasema Yesu ni Mungu." Sasa na mimi wakati ungasema nisaidie, akaanza niambia, "Mungu anaenda chooni." Nikaanza na mimi naanza kujiuliza, "Hivi anaenda?" Lakini akaniambia tena, "Mungu ana Kiswahili sasa. Anatahiriwa." Nikaanikopo na mimi akiniambia naanza hivi, "Mungu kweli anatahiriwa?" Lakini akanimaliza kabisa, "Mungu anakufa?" Nikamwambia yeye hafi, yeye ndio uhai. Afunza Yesu alikufa, akufa. Leo hii watu wanajaribu kumuelezea Mungu katika uelewa wao, ila hawataki kumfuata Mungu ajieleze mwenyewe kwao.
Na ukitaka kuwa salama kwenye elimu kuhusu Mungu, usimueleze unavyotaka, ila sikiliza amesema yeye ni nani. Na ukiwa mwelevu wa kumsikiliza, na nisikilize, ukiwa una swali lisilo na majibu, ishia hapo, hilo ni la silini. Maana mmoja hapa atauliza maswali ya tanga, Mungu mwanamke mwanaume? Halo? Utauliza Mungu mwanamke au mwanaume? Wakati Biblia katika Mwanzo 26:27 alimuumba mwanamume na mwanamke kwa mfano. Sasa unaniulizaje ni mwanamke au mwanaume? Mungu wote wote, yeye wote wote na hana zote. Yaani sio yeye anaya mwanamke ila yeye mwanamke na mwanaume amefanana nao vipi? Twende tumuulize Mungu mwenyewe aseme. Tusianze kumueleza wenyewe, na maana hata kuna makundi wengine wanasema Mungu mwanaume, wengine wanasema Mungu mwanamke. Lakini wako watu waliokata tamaa kabisa, wameamua kusema tu kitu chochote ni Mungu. Lakini nataka nikwambie Mungu yupo. Ila ukitaka kujifunza msikilize. Biblia inasema Mungu ni roho, na tunaojifunza kuhusu yeye ni lazima tujifunze katika roho na kweli. Na katika ulimwengu tunaoishi, yako mambo ya kidunia yanaeleweka katika levu ya kidunia. Yako mambo ni ya kimbingu na yanaeleweka kimbingu. Na nisikilize vizuri, mambo ya kimbingu ukiambiwa kidunia mara nyingi ni upuuzi na ni ujinga na ya make sense. Ngoja nikupe mfano. Mnafahamu kisa cha Yoshua wakiwa wameshavuka Yordani, wanaona mji wa Yeriko. Asubuhi na mapema Yoshua akaamka ili akajiandae kuivamia Yeriko. Nakumbuka alipokuwa ameamka akakutana na amiri jeshi mkuu, akamwambia Yoshua ivamiwe hivyo. Nini Yeriko haitapigwa hivyo? Rudi wewe, andaa watu, siku ya kwanza zungulikeni mara hii, siku ya pili, siku ya tatu, alafu siku ya saba, mara saba alafu pigeni nini? Yaani ni sawa sawa uko msimu wa mitihani yako ya mwisho. Unatoka na kidaftari chako uende plepo ukasome. Unakutana njiani na amiri jeshi mkuu wa mbinguni. Anakuuliza unaenda wapi? Unaambia naenda kukamua, mitihani yuko jirani. Anakuambia acha ujinga, rudi kitandani kwako, zunguka mara moja, panda, lala. Alafu siku ya saba zunguka mara saba, piga kelele, una A. Hivi na make sense? Ni ujinga. Sasa unapotaka kujifunza mambo ya Mungu, kuna wakati usiabebele katika understanding ya kibinadamu. Ni lazima ukubali kwenda kwenye uelewa wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu mambo ya Mungu kuna wakati kibinadamu hayaeleweki. Na nikwambie kitu, kuna msemo nilisoma kwenye kitabu cha Purpose Driving Life. Anasema understanding can wait, but obedience can't wait. Kwa Mungu usisubiri kuelewa. Kuna wakati kuelewa si salama sana, ila tii kwanza, uelewa utakukuta mbele. Sawa sawa na hawa watu walipoambiwa. Sasa bora Yoshua aliongea na huyo Mungu. Sasa angalia, Yoshua ndo anaongea na askari wengine wamekuja. Yoshua, tuambie mzee, tunaipigaje Yeriko? Yaani kama ndo mimi mchungaji, tunataka tujenge gorofa hapa kubwa. Mungu ameniambia waambie washiriki waje siku ya kwanza, tunazunguka ile jengo. Siku ya pili tunazunguka, siku ya saba tunapiga kelele, gorofa limesimama. Washiriki mmejaa kama hivi. Mnaniambia, "Pastor, sasa mipango mkakati iko?" Ninaambia, "Msiofu. Kesho juma ngapi?" Mnaniambia, "Jumapili. Mje tunazunguka ili kiwanja mara hii." Alafu siku ya saba tunapiga nini? Wewe si lazima umguse mzee umwambie tumuombee pastor. Tayari? Lazima tu, sio wewe, hata mimi nitamgusa jirani, nitasema pastor amechanganyikiwa na yule ni pepo, sio bure. Sasa imagine hao watu wameenda wamekaa chini eti wanamsikiliza Yoshua. Yoshua ndo anawapa huo mpango. Alafu wale watu hawakuoji, hawakuuliza, hawakutaka kuelewa, ila waliposikia yeye sema ni nani, wakaamka wakamwambia tunaanza lini, saa ngapi, muda gani? Hivi kati ya Yoshua na lile kundi la watu, yupi ana imani kubwa? Wale watu, moja nikwambieni, Yoshua kifananisha na watu waliowaongoza kwenye hii scenario. Wale watu wana imani kiwango cha juu kuliko yake. Maana yeye ana nafuu, alikutana na ugeni kutoka wapi? Lakini hao wengine wamemsikiliza mchungaji. Wamemsikiliza tu Yoshua na hawakubisha. Nasikiliza, walipofanya hilo tukio halikugoma, lilitokea na mambo makubwa yalitokea. Na wewe ni shahidi, mambo makubwa yalitokea. Wakristo wenzangu, pamoja na wale wasio Wakristo mnaotutazama sehemu yoyote ile, ukihitaji kujifunza mambo ya Mungu, sehemu kubwa sana, usidili tu na common sense. Kuna wakati
twende kwenye understanding ya Mungu na uzuri Mungu anavyotupenda, huwa anashuka kwenye uelewa wetu mdogo, anatupeleka kwenye uelewa wake. Na hiyo kwetu ni salama sana. Kwa hiyo tunapomwangalia huyu Mungu, tuwe na huo mtazamo. Ebu tuwe flexible. Tuwe sasa tayari kujifunza na kumuelewa yeye ni nani. Sio tunavyotaka sisi, ila anavyojieleza yeye ni nani. Hello? Kama unanielewa nipongee mkono. Gudini wanini kitu hasitu, watu wasichokijua. Kumuelewa Mungu si kitu kigumu. Ni kitu rahisi sana. Ila kinachotusumbua, understanding yetu ina kikomo. Alafu huwa tunamfananisha Mungu na sisi, ndio tatizo letu. Tunaanza kusema naye ana hivi, naye yuko hivi, naye unakuwa na, lakini hebu twende tumuangalie kwa hizi dakika chache. Mungu akitubariki tutaendelea sehemu ya pili ya ile somo. Hebu twende tumuangalie Mungu sasa ni nani. Biblia katika Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 na la 5. Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 na la 5 nasema, sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mungu ni mmoja. Hilo la kwanza, hakuna Mungu wengi. Hello? Nisikilize vizuri, maana ninakuenda ni kuzuri kuliko ninakotoka. Mungu ni mmoja. Lakini hebu twende tumuangalie huyu Mungu ni mmoja. Katika huyu Mungu mmoja yukoje? Katika kitabu cha Mwanzo 1:26 Mungu mwenyewe anasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano. Mungu akasema ni umoja, na tumfanye ni wingi. Hebu nisikilize unielewe, na natamani hapa unielewe vizuri. Niwaombe samahani niwasumbue nyinyi watatu mliokaa mbele kidogo tu niwasumbue. Aliandika kitabu cha Mwanzo anaitwa Musa. Ndiye aliandika hicho kitabu cha Mwanzo. Naomba kidogo niwasumbue. Nje tu huko kabisa nilipo. Haki ya nani mmependeza? Simameni tu hapa juu pamoja na mimi. Nataka niwasumbue tu kidogo. Kidogo tu. Na msimame mkiwa kama mnajadili. Mnaangaliana hivi? Na wewe dada simama hapa. Unaona hao waliosimama hapo? Tutahubiri nao tunapoenda kuhitimisha. Sio lazima muangaliane. Ukiona uwezi kumwangalia, wewe angalia chini. Jiangalizie zako chini. Siangaike kumwangalia. Mungu akasema, mimi niliyekaa hapa. Mimi naitwa Musa. Kwa sasa hivi nataka tuangalie kauli Mungu akasema. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana 5 fungu la 8 la 9 tutalisoma, linasema hivi, la 8, wako watatu washuhudiao wapi? Wa kwanza ameitwa Baba. Wa pili ameitwa Neno. Wa tatu ameitwa Roho Mtakatifu. Akawafu hawa wote watatu ni umoja. Sasa hawa unawaona hapa ni sasa hivi Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na wakitoka hapa msiwaite hivyo Ni mfano tu. Mimi Musa nimeamshwa katika maono. Nione ili niandike. Nikiwa nimeamka naangalia, naona wako wangapi? Hao watatu naowaona wana discuss, yani hapo wanazungumza. Sasa tumfanye mtu kwa mfano wetu, tusisahau pua. Ah sawa, lakini sikio. Wana discuss. Kwa hiyo mimi nikiwa huku ninachokiona ndicho nitakachokiandika. Ninaona nini? Naona wako kwenye kuongea. Wanaongea wale kwa wote kwa pamoja wanaitwaje? Mungu. Lakini wanachokisema ni kipi? Ndipo Musa akaandika Mungu akasema. Maana yake Mungu akasema ni zaidi ya kitu kimoja. Mungu akasema, lakini walichokisema ni mjadala. Hello? Ni mjadala zaidi ya nafsi moja. Ndio maana anasema na tumfanye, maana ni zaidi ya nafsi moja. Wakajadili wakakubaliana, lakini kwa pamoja mimi ninavyowaona kama Musa wanaitwa Mungu. Lakini nikitaka niseme kilichoongeleka, walizungumza kwa pamoja. Na ndio maana ukiangalia kauli ina Mungu akasema na tumfanye, kwa sababu ni zaidi ya nafsi. Asanteni sana. Na mmejadili vizuri. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Hivi umenielewa? Kama umenielewa punga mkono. Ndio maana hilo fungu, Mungu akasema na tumfanye. Na ndio maana kitabu cha Yohana kinasema, waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 8, wako watatu washuhudiao mbinguni. Lakini ukienda fungu la 9
linaongezea pia linasema wako watatu wa shuhudia wapi? Duniani wa kwanza ametajwa amsomagi, kuna damu, maji na roho. Hebu niwakumbushe, Mungu akitubariki, naona muda unatukimbia, tutaisha kipengele kidogo mbele. Hebu niwakumbushe, wangapi walisoma biology hapa? Okay, kwenye biology kuna topic inaitwa cell. Nikumbuka eh? Na tukawa tunasema cell ni the basic unit of life. Mimi nilikuwa spend definition ndefu. Kwa nini uhangaiki hapa in the branch of science? Isa nini? What is biology? Unakuta mtu anaanza biology ni the branch of science. Which yani biology ni the study of living. Kwisha. Unapiga nukta yako, unasubiri nini? Maisha yanaenda. Katika hii topic kama unakumbukumbu tulisoma seli zikiungana zikawa nyingi zinatengeneza kitu kinaitwa tissue. Tukasema mfano wa tissue ni damu. Nakumbuka? Na tukasema damu pia zikiungana hizo damu zinatengeneza kitu kinaitwa organ. Na tukasema organ zikiungana zinatengeneza kitu kinaitwa system. Hello? Hebu nipeleke topic ambayo hata ambao wale hawakusoma biology, wanaisomaga reproduction. Niulize uone wangapi wale wao. Hii hata wasiopenda kwenye hiyo utamkuta tunaye yumo. Hata wengine sio somo lao ila wanaingiaga. Kwenye reproduction baba plus mama, baba anatoa seli, mama anatoa seli. Zikiingia humo ndani zikiungana, zinaanza kutengeneza kitu kinaitwa tissue. Limrudikaniko fulani la damu. Lakini when the times muda unavyoenda lile limlundikaniko la damu linaanza kutengeneza ubongo, moyo, hizo organ, lakini zimeanza na mlundikaniko wa damu. Na huyu mtoto akiwa tumboni ana kitu kinaitwa placenta kilichoungana na mama. Sijui nimetamka vizuri yake ya nani? Placenta. Nimetamka vizuri. Kilichoungana na mama. Mama akinywa maji, akila chakula, kinapita kwenye hiyo nili inaingia kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto anakula kwa kupita mama. Huyu mtoto akizaliwa ana haya mambo yote matatu. Ana damu, ana roho na ana maji. Hivi ukimuona anatembea barabarani utamuita wewe maji, damu na roho? Sinakuuliza, utamuita hivyo? Etu wewe mimi ukiniita siitiki. Kwanza tunazalauriana. Etu wewe damu, maji na roho, hata siitiki. Ni mawili. Kama unijui jina langu unaweza ukaniita, na hauna nidhamu, yani utumii maneno vizuri, unaweza ukaniita tu wewe au samani kaka. Lakini leo hii kwa sababu unanifahamu utaniambia pasta. Uwezo ukaniita wewe maji damu na roho. Na kwa kutokuniita kwako wewe maji damu na roho inamaanisha sina hivyo vitu. Ninavyo. Ila utaniita kwa jina langu. Kwa hiyo kuna jina la Mungu, na katika jina hilo Mungu, ndani ya hilo jina kuna nafsi zinazojitegemea. Ni nafsi zinazojitegemea. Ipi? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwingine ameniuliza, mbona pale imetajwa Baba, Neno? Wewe umemtoa wapi Mwana? Hello? Umemtoa wapi Mwana? Kwa hiyo niseme haraka haraka kwa summary ninavyohitimisha. Kesho tutaanzia hapo. Niseme hivi, hivi ndivyo tunavyopaswa tumfahamu Mungu na ndivyo Mungu alivyojifunua kwetu. Na unisikilize, Mungu amejifunua katika levu ya uelewa wetu. Hajapitiliza kwenye uelewa wetu. Ukianza kupitiliza alipoishia yeye, unakwenda ni kubaya kwa sababu hii. Yeye ndio mwenye uwezo wa kujisema kwako. Na sasa amejisema, yeye ni Mungu mmoja mwenye nafsi ngapi? Hapo ndipo yeye alivyojisema, kuna Baba, kuna Neno na kuna Roho Mtakatifu. Huyo ndiye Mungu ambaye nahitaji kumsema kwenye mikutano hii. Lakini leo tuishie hapo. Mungu akitusaidia kuna kipengele B tutakachokiangalia hapo. Sawa, ni mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini huyu Mwana huyu mbona hajaitwa Mwana, ameitwa Neno? Huyu Neno yukoje, anafanyaje kazi zake? Lakini B yake ambalo natamani tuiangalie, hizi tabu na shida zimetokana na huyu Mungu, zimekuwa kuaje leo zipo duniani? Kuna nini kilitokea? Na kama huyu Mungu anatupenda na ametuumba na yuko pamoja na sisi leo, yuko wapi? Mwale kusikia yule Mungu wa Kenya, mnamkumbuka? Yule aliyekufa. Mwale kumuona kwenye mitandao, alikuwa anajiita Yehova. Hivi huyu leo Mungu yuko wapi? Zamani nilikuwa ninaombi kabisa, mimi ninayeongea na wewe. Nilikuwa nakaa naambia, Mungu naomba ni kuone. Kuna siku usiku nilitoka tu kwa ajili ya kazi za usiku. Nilikuwa nakaa kwenye nyumba ambayo kile kijumba kidogo kiko nje,
nyumba iko ndani. Nilipokuwa natoka kwenda kijumba kidogo, ndugu yangu ilipiga radi. Nilijigundua mimi ninaweza kukimbia. Sikurudi nyumba niliyotoka. Nikwenda nyumba nyingine. Na ile nyumba sikugonga, ila nilijikuta niko wapi? Ndani. Nilipokuwa mle ndani nikamwambia Mungu, ili ni radi. Wewe ukija naomba usije, na sina mpango wa kukuona na hata sihitaji kukuona. Swali langu ni ili unavyoondoka leo, huyu Mungu mmoja mwenye nafsi tatu yuko wapi? Anaishi wapi? Tuna nafasi ya kwenda kumuona? Ikiwa yupo, kwa nini hatumuoni? Na ikiwa tuna uwezo wa kumuona, kwa nini tusimuone? Na kama tuwezi kumuona, kwa nini? Kwa nini hatuumbe alafu tusimuone? Maana kuna wakati tuna mengi ya kumshtakia, kama yale ambayo nimeanza nayo, maisha tunayoishi sasa, tafulani tulizonazo, alafu hayupo. Na hata nikiingia chumbani kuomba, najikuta naomba mimi tu. Yeye yuko sehemu gani? Anafanya nini? Kipi kimetokea na kimetuletea huu mtafaruku? Mungu akikubariki ni kuariki, usipange kukosa kesho. Wangapi wananiahidi Mungu akiwapa uzima tutakuwa pamoja? Tusimame na nimuombe Pastor Masunga Methuthera. Karibu rafiki yangu, tuongoze kwa ombi. Baba yetu na Mungu uliye mwema, tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyojifunua kwetu katika jioni ya leo. Tunaishi kwenye ulimwengu wenye maswali mengi juu ya uwepo wako, lakini umemtumia mtumishi wako mchungaji Peter John kutueleza juu ya ukuu wako na jinsi ambavyo umejifunua kupitia neno lako. Kama saa haya ninamwombea kila aliyesikia neno hili, ukambariki na kumtia nguvu huko kituoni anakusikiliza. Neno hili likawe la faida katika maisha yetu. Lakini Bwana, ninatamka baraka jioni ya leo. Natamka baraka kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, uwabariki wafanye kuwa vichwa na wala sio mikia. Natamka baraka kwa kila mtu anayesikia sauti hii. Ikiwa ni mgonjwa, ukamponye kwa jina lako. Ikiwa ana uhitaji wa fedha kwa ajili ya mahitaji ya muhimu, umpatie kwa uwezo wako. Na ikiwa ana msongo, maisha yamekuwa magumu, wakati mwingine hofu imetawala na kutanda, lakini kwa sababu wewe ni mfariji wa ajabu, ukamfariji na kumpa amani jioni leo. Ikiwa kuna yeyote ana lolote lililo jema analihitaji, ukamtendee na kuzidi. Watu wako wameweka agano la kusikiliza mikutano hii, wapatie nafasi ili wabarikiwe kwa baraka zote ulizowabariki watakatifu wa zamani. Wenasi mpaka tutakapona tena kwenye mikutano hii tena kesho, maana tumeomba na kutumaini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.